Welcome back, well, now go up, yo, yo. Not some idea, well, you know, man, well, now get it. Well, man, now, well, man, now, well, the gong, yeah. Now go up, yo, well, now get it. Well, come on, well, I'm sensing. Now come here, I'm the rocker. Well, come on, well, now could you ever be the odd? I'll pick you up, well, and well, when you're cheesy. When did I'm taught up? When I'm taught up? When I'm failing? Atafanyaje mambo mabaya ambayo ata shetani afanye. Ibilisi ndio kiongozi wa fujo. Akasirika kwa sababu gani bisi kiongozi? Nani kiongozi? Mungu na Ibilisi. Wewe Mungu mwache kabisa. Mungu yeye anaongoza vizuri kabisa. Ndio aliyeumba na yeye ndo ananyosha kila kitu. Kiongozi ni shetani ndio anayefanya mambo ya ovyo ovyo. Na yeye akupanda shetani. Mimi mtu mzima baba yake. Wewe kama wewe baba wewe ndio baba yake. Mimi ni mdogo wake. Si baba yake. Ananikamata kwa nguvu, ananipeleka mahali ambako. Sielewi nataka kufanya operation gani? Kwenye jumba ambalo halali mtu akae mtu hata wanyama wakai. Yaani yeye alikuwa na wewe yani. Taila mwenzake ndio ana. Alikukaba. Wewe ulimvunjia heshima ndo maana. Hawezi kukaba bila kumvunjia heshima. Na unakumisha mkabati. Sasa kwa nini anichukulie sheria la namna hiyo? Kama mimi nimefanya makosa asingependa anipeleke polisi. Akupeleke polisi? Anapeleka sheria nyingi mahakamani. Mpaka upate sheria miaka. Labda kipindi cha alipokuja wewe mheshimiwa mwingine mpya. Mwenzako na. Tuongee ukweli. Atuongee ukweli hapa. Pembe, mimi na wewe tumesaliwa pamoja. Tena tumefariki pamoja. Kufariki wako. Nani kafa? Kufariki bado. Wa chizi. Mfupa una ulimi. Unaona? Wa chizi. Sio chizi. Mwanao ndio chizi. Na hapa mimi mpaka siamini. Inabidi uende upime kwenye DNA kama mwanao kweli au una dai waka. Tena ungamkona DNA? Eh. Hey. DNA inafuta sheria ya Mungu. DNA inafuta sheria ya Mungu. Kama nisikilize DNA inafuta sheria ya Mungu. Yaani kitanda kizaya alamu. Anajua mtoto wako tangu zamani ni mwanamke ndio anajua mwanao. Akomba mwanao kuna kubisa. Wewe nenda DNA kufanyaje? Mtafute familia. Unaongea. Au majini yamepata. Haiwezekani. DNA inafuta sheria ya Mungu. Unaongea. Majini yamepanda. Umeona mtoto dadudu amepanda na ndio naongea. Uwezi kaongea kama mmemeza vocha. Unatoka to? Ah, unanitishia nani? Subiri. Asubiri nani? Usubiri hapo hapo. Wewe. Nasema subiri hapo hapo. Kwa nini? Wewe mtu akusubiri nani? Ah, unanitishia mimi. Bora nifanye kama mimi sio yule unamfikiria. 1 3 4 6 7